Unaangalia huko Instagram sijui kwanza wa Nigeria hao. Amebai msichana BMW. Wanakuja mbio Monty hawa Nigeria. Alafu dem anaenda kuichukua kwa kaya iko na maua ndani zimejaa hivi. Wanakuja mbio. Anapea tu msichana anaona. Kwa mwezi tu anapea msichana 70,000 tu yake tu. Hii bado hajamwekea makucha nini. Lakini lazima uko unajua kunyonya mboro deadly. Ebu think about it. Na kwa kila nani. Bro, ndo nikuweke 70 na ufanyi kazi. Wacha kusema 70 70. Na ufanyi kazi. 70 unafanya na kuwa serious au serious lakini. As in si unanioshea ati wewe ni janitor ama nini ati mama na kuwekea tu 70 juu ya ngono. Nakupenda tu. Lazima uko unanyonya kitu mpaka inalala. Unaweza kulala lazima uko deadly. 70 toki rahisi bro. Lakini wanakuja mbio. Juadi kama wa Kilimani nyesu jua ni wa deadly huku la ashu. Kilimani huku. Mambo yangu tu. Huku la ashu alafu wanakuanga wamewekewa cost ya makeup. Makeup na wig. Na rent wanalipiwa ngapi? Wagani wanalipiwa rent? Rent sasa wazoefu kidogo. But usikii bado anaishi kwa keja za kaa 30k. So bado hujafika 70 una get 17 serious. Lakini kitu ya if you not do it another man will inaleta inakuja. Mio kama another man will do acha tu adu. Wewe na adu tu.